på ta kakos. Okej, jo. I'm rapid to proving shit for the haters who put it me. Fact up so me possible, but mention con impossible. Kule ocha ndo horrible canero kwa get on the forming co. Rapping Kenyan poetry. Musoma di tournament on Genesum kama Solomon. Oji chocha na post spot. Kwa rada na opening suit afungiwa kicha kwa polite. Tukone kwa magazine after that kwa mazichi yako. Wata so my geology then. Wata bring back your name. Wata finally passing condolences to your family. Competition na rapping bills. Tuli chocha na money hits. Kajikona mchancho. Kani this kani beef. I'm ready to squashing it. Jitokeze kwa rapping. Nikomboka masani fing kunuwai weekdays for life from Monday utani battle teja longa nikidunga boka ndani ya mat but on Sunday niko kwa chuck siamini jose tulidish snacks hapa nyama paka matafaka solidai kunieka chini but hiyo nimekata niko rada kama high school lesson ya math atat ya matafa ke e wako leve ya biggie na fuck by now tumejua nani ndio rat walitaka kunijenga bullet tuniko na tap nimeanza na ngoja nishe kama mpenzi ya rosarina timiti dat matafaka solanzoza na luku yombwaki vele ya umat criminal on van after finger lights kwa Kenyan helper quarantine pakati karibu kibandaski batakuna chai chapati mandazi skiza sauti joga na wika jiji kutoka ocha nilimokte kanero na doja moja bila mpoka connection cheta kuna matafaka zana zozo tani prophet wanaona future wakabanja tihuta eza sifu ya tachet mjini wao jifanya pita after kujengwa chucha msinga lita iza puta mdoto wako alitiwa ngafi fika chupa mkeo sura ni msupa kumbe ni chura bifo kuitisha kisho umekati kinga pigwa tisa tokwa mia tisa dondali zuwa vita juzi pale fika aket ilikuwa shita youtu menyuma justice for lomba this time venye tuko serious na sita kama simba risasi tiaga stawi haitatisha kupiga nia haki ya mia life's in weird corona killer I'm sick tokia lisema haina tiba nikipewa beat ya hip hop drop dealer matokeo huwa ni msipa taso imbugi uniita vila even though sijafika level ya kuzoza goma nikipao sorora youtube boom play teaser I hope one day bidi talipa vent na pizza nyumba vent a t-shirt ile infamu angiba city stealer nipaiye linda pinga yehu niita dia na kumpuka clear K.O.T. kwa kibongo fala twitter it land in tears but mimi nika air force one sina viva skia to the place the next year but for now se to nchesha trailer.